Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Mungu mwema, tunaendelea kukushukuru, kukutukuza kwa wema wako, kwa ukuu wako. Asante kwa nafasi ya mwabijalia kama kikundi cha Holy Ghost Cathedral hapa Mombasa kuweza kutana kwenye kikao chetu cha kila wiki. Tunaomba endelea kutubariki, endelea kutuponya, endelea kutufungua, endelea kutupa nguvu ya kuweza kuishia kutumikia hapa duniani tukifanikishwa na wewe kwa ajili yako, na mwisho safari yetu kuwa na yote milele yote. Kuanzia Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina Steve Mbugua Goidi au Steve wa Yesu. Nashukuru Mungu leo na nafasi ya kupeana fundisho katika kundi changu cha sala cha Kafidro Mombasa. Na sante ni furaha ye ndugu zangu, dada zangu, tumetembea nani pamoja kwa muda mrefu, na naomba Mungu leo atubariki pamoja. Na somo letu la leo, swali ambalo nataka tujiulize mimi na wewe ni kwamba ubaridi au umoto? Baridi au moto? Kiingereza nasema, are you hot or cool? Somo hili natoa kwa Ufunuo 3 mstari wa 15 hadi 16. Ufunuo 3 mstari wa 15 hadi 16. Neno la Mungu nasema, nayajua mambo yako yote. Hakuna kitu chako ambacho Mungu hajui. Kumbuka ufunuo huu ulikuwa unaandikiwa makanisa. It was to the churches ambazo zilikuwa zinaandikiwa ufunuo huu. Na Mungu anaambia malaika wa makanisa tofauti tofauti, andika. Na hapa kanisa ambalo lilikuwa linaandikiwa, Mungu anasema, nayajua mambo yako yote. Najua kwamba wewe si baridi wala si moto. Mungu anajua kwamba sisi si baridi wala si moto. Sasa sijui kama ni wewe ulikuwa unaambiwa manani. Mimi naamini kabisa sisi ndo tunaandikiwa wakati huu. Kwa sababu ukiangalia hata sana, wakati corona imeingia, imeonyesha ubaridi ambao tuko nao kama Wakristo. Hata wanakarama ubaridi ulionekana mkubwa sana. Wengi kama tungekuwa na mahandaki, tungekimbilia kule tujifiche. Ndio maana Mungu anasema, najua kwamba wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungekuwa kimoja wapo, baridi au moto. Basi kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. So Mungu anatukumbusha kwamba kama Wakristo hatufai kuwa vuguvugu. Hatufai kuwa mguu mmoja kanisani, mwingine duniani. Na hasa kama najitwa ana karama, hatufai kuwa vuguvugu. Mungu anataka tuwe moto. Sababu baridi inamaanisha umeamua kwenda upande ule mwingine kabisa. Lakini anasema ni heri uamue kwenda kule kabisa kuliko changanya. Yesu apendi changanya. Mchana kanisani, usiku kwa waganga. Changanya. Yesu hapendi. Yaani Kristo hapendi changanya. Hauwezi ukachanganya mwanga na giza. Unaweza changanyika? It can never mix. Hauwezi. Ukichanganya moto na baridi inakuwa nini? Vuguvugu. Na Mungu anasema wale ambao ni vuguvugu atawatema. Nimeelezea siku moja hapa kuhusu commitment, kujitoa. Na nikapeana mfano ule wa egg and ham sandwich. Ule mlo wa mkate unaotiwa yai ndani na nyama ya nguruwe. Katika ule mlo kuna parties mbili. Kuna kuku ambaye anateka yai, anaondoka nenda zake, na kuna nguruwe ili uendee huo mlo. Nguruwe afanya nini? Amekufa, lazima afa. So kuku kwenye ule mlo yuko involved, anahusika tu. Nguruwe yuko committed, maisha yake ameenda.
Asa Mungu anakuambia kwa Ukristo wako, kwa wanakarama wako, haufai kuwa involved, unafaa kuwa committed na moyo wako wote, na akili yako yote, na nguvu zako zote. Ndio maana Mungu anasema umpende kwa moyo wote, sio moyo nusunusu, sio vuguvu. Umpende kwa akili yote, umpende kwa mali yote, ujitoe kikamilifu kwake ndio Mungu anavyotaka. Hata sisi kama wanakarama Mungu ana challenge leo. Kwa sababu hata sisi hii hali ya COVID ilitushake kidogo. Imani yetu iliyoko kwenye ratili ikaonekana bado imepungua. Ndio Mungu leo anataka tuamke zaidi. Tumuombe neema ya kuwa moto wala si baridi. Roho Mtakatifu tuliyopokea sio roho wa hofu na uoga. Ama ndio tulipokea. Paulo anasema lasha. Anasema ni roho wa ujasiri, ni roho utenda kazi. Mavuno ni mengi, watendakazi wameogopa corona. Tumsifu Yesu Kristo. Asa tuombe Mungu leo asaidie tuweze kuwa moto wala si baridi, wala si vuguvugu, yani si moto si baridi, hatueleweki. Kitu ambacho hakieleweki, haujulikani uko wapi. Yaani ukienda duniani unafiti, kanisani unafiti, ni kama chameleon anayebadilika na mazingira. Asa Mungu hataki badilika na mazingira, Mungu anataka tuwe ni moto kila mahali. Kwa sababu Roho Mtakatifu najua ni moto la. Mimi naweza faa kuwa tumejazwa Roho Mtakatifu, ukienda mahali unapeleka mwanga wala si giza. Leo hii kabla sijaingia na mahali nimechelewa, nilikuwa dada mmoja alikuwa anafanya kansi kidogo. Yaani nashukuru Mungu kwa ajili ya yule dada. Kwa sababu baada ya kuongea, yaani nimeshukuru Mungu maisha yake ni mazuri. Lakini jinsi anavyosingiziwa na wale wengine, aingie kwa maisha mengine, akili yako wewe ni fala, wewe ni mjinga. Kambe wale wanataka uchanganyikane giza na mwanga na haiwezekani. Nikampongeza na kweli nalilia Mungu amsaidie ajitunze hivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Abaki vile marafiki wanamshawishi. Kwa nini wewe uko kweli, ni wewe peke yako? Unajiona mzuri namna gani? Ili akubali kuingia kwa mitego ya dunia hii. Ili awe vuguvugu kanisani apokee, duniani tupoifwe. Sawa. Mungu asaidie tuweze kuwa na msimamo, tuweze kumtazama yeye bali si kuwa vuguvugu. Ajua wakati corona imekuja imechekesha sana. Kwa sababu supermarket tunaenda, sokoni tunaenda, kanisani kuna corona. Hata kwenye baa tunaambiwa tunaweza enda ukakunywa tasa moja na sosi ngapi? Mbili. Lakini kanisani siye. Shetani alichezea mchezo ambao si sawa. Anafanya imani yetu inalegea zaidi, na kujitoa kwetu kwa Mungu kunakuwa na mashaka. Kujitoa kwa Mungu kuna sehemu tatu. Kama wewe ni moto, kuna sehemu tatu ya kujitoa kwa Mwenyezi Mungu. Sehemu ya kwanza ni wewe mwenyewe. Lazima tujitoe kwa Mungu kikamilifu. Kama utampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote, na kwa nafsi yako yote, hata kujitoa kwako kwake yeye itakuwa ni kikamilifu, sio vuguvugu, sio nusunusu. Tujiulize leo, nimejitoa kiasi gani? Kwa nini huduma nyingi zimerudi nyuma? Kwa nini ministry zetu zimelala? Kwa sababu hatujitoa kikamilifu sisi wenyewe, you personally. Kumbuka Mungu amejitoa kwa ajili yako. Mungu alikupenda sana, akamtoa mwanawe pekee aje achinje sadaka kwa ajili yako wewe. Sijui tena Mungu atajitoa kiasi gani tena. Yesu amemwaga mpaka tone ya mwisho ya damu. Hamna nini amemwacha. Tone ya mwisho ilitoka, maji yakafuata, kana kwamba ametoa uhai wake wote. Ukumbuka kwamba damu ni uhai. Alitoa uhai wake wote kwa sababu anakupenda. Na ndio maana Yesu anakumbusha, hakuna upendo mkubwa kuliko mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Hakuna mtu anakupenda kama Yesu. Unapenda kumjia kila siku. Nobody. Nobody. Acha uambie I love you ngapi. Yingi nimwambia si I love you, ni I last you. Nataka mwili wako tu nitumie. Baada ya hiyo watu wanaishia mitini. Lakini Yesu na Mungu Baba wamekupenda kiasi kwamba ametoa uhai wake kwa ajili yako. Na wewe ni what can you give to the Lord? Hakuna. Wewe mwenyewe ni mali yake. Fedha na dhahabu ni mali yake, kila kitu. So the best that you can give God is yourself. Wewe mwenyewe. Na naomba Mungu asaidie kama kikundi cha wanakarama cha cathedral, tujitoe zaidi kwa mtu, jua kwamba there is nothing you can give God. Hakuna.
amechinjwa kwa ajili yako. Hakuchinjwa kwa ajili ya mali yako. Alichinjwa wewe upatikane. Ndio tujitoe zaidi hata kwa huduma zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tujitoe zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Sehemu ya pili ya kujitoa ni kutoa wakati wako. Your time. Na tukitoa wakati wetu, ministry itasimama. Tukitoa wakati wetu, kikundi itasimama. Tukitoa wakati wetu, kanisa itasimama. Tukitoa wakati wetu, familia itasimama. Kwa Mwenyezi Mungu, lile giza litaondoka, kwa maana tutakuwa ni moto. Na mwanga ukienda kwenye giza, giza lafanya nini? Linatoweka. So Mungu anisaidie, akusaidie, tujitoe zaidi hata muda wetu. Na kwa Mungu you will never lose. Na ukumbuke kataa kujitoa. Hasa yule ambaye amekabidhiwa vipaji vingi na Mwenyezi Mungu. Vile Mungu amekupa vingi anasema aliyopewa vingi atadaiwa vingi. So inategemea vile Mungu amekubariki. Kama amekubariki sana atakudai tena zaidi. Ndio vile Mungu anavyosema. Aliyopewa vingi atadaiwa vingi. So tuombe Mungu jinsi Mungu amekujalia talanta na zile karama, ujitoe zaidi kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Muda wako. Na usipojitoa, Yeremia 48 mstari wa 10 nasema, Yeremia 48 mstari wa 10 nasema, alaliwe mtu yoyote anayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa ulegevu. Alaliwe mtu yoyote anayefanya kazi ya Mwenyezi Mungu kwa ulegevu. Ulize jirani yako, bidii yako iko vipi kwa kazi ya Mungu? Asa kama hauna bidii, Mungu anasema fanya nini? Umelaaniwa. Wewe imani inajitoa kwa kazi ya Mwenyezi Mungu, na badala upokee baraka, unapokea laana. Badala utoke hapa na baraka, utoke baraka, unachota laana. Kwa ajili ya kujitoa vugu vugu. Sio moto, sio baridi. Bora uonekane. Just to be involved and not to be committed. Mungu hataki involvement. Mungu anataka commitment. Mungu hataki vuguvugu, sio moto, sio baridi. Mungu anataka Wakristo walio fire for Christ. Na ndio kile kitu natafuta hapa. Ndio maana nakutana kila Jumatatu kuchongana. Ili tuwe fire for Jesus. Ili Mungu apate kuonekana ndani yetu. Kwenye ndoa, kwenye familia. Kwenye vijana wetu ambao maadili yamepotea. Kwa sababu dunia maadili yamepotea. Na kama mimi na wewe tutakuwa mwanga kufanya maadili yakaweza kurudi, nani atayaleta? Angalia dunia leo. Angalia jinsi corruption iko juu. Ingawaje tumetoroka kanisa ya kwamba kuna corona, hatukutoroka kwa corruption, iliendelea. Ndio tukatengeneza mpaka ma COVID billionaire. Angalia uzinifu ulivyoendelea. Hata wakati watu wamefungiwa naambiwa hakuna kukutana makanisani kwa sababu kuna corona. Ndio tulikuwa naona picha za vijana wetu, hata wazee na sana na wachana wadogo, wanakutana kwa manyumba, wako wanafanya mambo ya ajabu ajabu. Hawakuwa na lockdown kwa ajili ya hao mambo. Lockdown ilikuwa kwa ajili ya kanisa zaidi. Shetani amechezea game fulani hapa. Angalia jinsi ya uongo. Uongo umeendelea. Angalia mauaji. Ndio wakati watu wameuana zaidi na tuko kwenye lockdown. Badala ya kumtafuta Mungu zaidi, ndio mauaji zaidi. Ndio wakati watoto wetu, watu wa shule wamepata mimba zaidi. Kwani hii corona ilipo kanisani tu. Lakini kule mchezo unaendelea. Mimba zinaongezeka, zinatolewa zaidi, mauaji yanakuwepo. Siasa mbaya inaendelea. So lazima tuangalie tone ya kwamba mwanga wa Kristo ndio unakosekana duniani. Na mwanga huo hautaletwa na watu walio vuguvugu. Mara nyingi nasema angalia hata kanisani, masanduku ya sadaka yanafungwa na nini? Na kufuri na nyororo. Kwa nauliza kuna washababu kanisani? Hapa katibu kuna washababu? Ama washababu ni nani? Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe Mungu atusaidie tuweze kuwa moto. Anasema hauwezi kuwa mfuasi wake unless ujikane. You have to deny yourself to become a disciple of Jesus. Ni lazima tujikane ili tuwe wafuasi wa Kristo. Mtu asipojikana, achukue msalaba wake afuate Kristo, Kristo anasema huyo hastahili kuitwa mwanafunzi wake. Asa kila Mkristo anafaa kuwa ni mwanafunzi wa Kristo. So kila Mkristo anafaa kuwa amejikana.
jinsi tulijikana wakati wa batizo na mkataa shetani ndio na mambo yake yote ndio na madhambi yake yote ndio na uongo wake wote ndio na corruption yake yote ndio na siasa mbaya ukabila ndio kutoka ile kanisa siasa mbaya corruption ni kawaida haya mambo yanakuwa ni kawaida huu ni uvuguvugu mwili wa Kristo watakatifu sana amina lakini kule nje tofauti tuombe Mungu asaidie tuwe moto kila mahali sikuwa moto kanisani kule nje inakuwa vuguvugu Mungu anasema atatukapiga kama tatapigwa na maanisha mbingu hatutaiona hatutaiona hiyo mbingu Ufunuo 12 mstari wa 10 na 11 tunaambiwa ya kwamba mshtaki wetu ambaye ni ibilisi ambaye anatushtaki usiku na mchana mbele ya baba yetu kumbuka haendi kutushtaki kwa uongo kwa sababu akienda kwa Mungu kwa uongo si Mungu anajua uongo wote atamwambia ni uongo shetani akienda kushtaki kwa Mungu haendi na uongo anaenda na neno la Mungu anasimama na neno la Mungu anaambia Mungu Mungu wewe ulisema alaaniwe mtu yote anayefanya kazi ya Mungu kwa ulegevu Mungu yesema la hadanganyi yeye ni Mungu daima Mungu atasema ndio ni kweli ibilisi hapo aseme ya mbona wale wana karama wa katidro mbona anafanya vuguvugu mbona wa Kristo wa Kenya mbona wa Kristo wa dunia mbona wa Kristo wa kane ya 21 mambo yao ni vuguvugu na atatoka kule na cheti cha kuletea laana na maisha yatazidi kuwa magumu mambo yatazidi kuwa hayasongi naulizana kwa nini hayaendi kumbe ile giza ambayo tumeleta ndani ya Kristo wetu Lile giza ambalo tumekubalia lije mpaka ndani ya kanisa. Badala kanisa tuleke mwanga wa Kristo nje, tumekubali giza la nje, upagani uje ndani ya kanisa. Ndio sababu hata sanduku la sadaka kuna hatari ndani ya kanisa. Si kwa sababu Shabamu amekuja. Mkristo wa leo amekuwa na Shabamu mbaya zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe Mungu leo asaidie tuweze kujikwa njia za Kristo. Tunaambiwa mstari wa 11 Ndugu zetu wamemshinda huyu adui yetu ambaye ni ibilisi kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno waliloshuhudia mambo mawili damu ya Yesu ilishamwagwa kwa ajili ya ushindi wako na ushindi wako kwa ajili ya ukombozi wako na ukombozi wako tunaambiwa kwamba walimshinda ibilisi kwa damu ya mwana kondoo na kwa ushuhuda wao maisha yao tayari yalikuwa ni shuhuda maisha yao ndio maana tuna matendo ya mitume Asa matendo ya mitume iliisha amenafaa kwenye endelea. Chapter 29 ya nani? Chapter 29 ya nani? Inafaa kuwa ni yako. Waliandika matendo mpaka chapter 28. Ili wewe uanze chapter 29 ya matendo ya mitume. Na haitaandikwa na uvuguvugu. Haitaandikwa na mtu mmoja kanisani kile duniani. Itaandikwa na watu waliojitoa. Watu waliojitoa. Watu ambao wameamua nataka kuongozwa na roho. Warumi 8:9 nasema kama roho wa Mungu yuko ndani yenu hamtaongozwa na mwili bali mtaongozwa na kama yuko ndani yenu hataongozwa na mwili mtaongozwa na roho mtakatifu hawa jamaa mitume wale watakatifu wa leo walitoa shuhuda zao kwa maisha yao na damu ya Yesu akamshinda ibilisi inasema hawakuyadhamini maisha yao kuwa ni kitu wakawa tayari kufa Kuliza jirani yako huko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Changanya. Yesu apendi changanya. Mwili wa Kristo, amina. Ulale sasa siku mbili kujeni muungane. Kukulia tayari. Suzana, msichana, mama, alikuwa tayari apigwe mawe afe lakini asizini. Watu ambao wajui kumchanganya Mungu kabisa. Suzana alikuwa tayari apigwe mawe afe, lakini asizini na wale waamuzi, wale majudges. Anasema ni heri nife kwa ajili ya kusimama na ukweli, lakini simchanganye Mungu. Hamna uvuguvugu hata kidogo. Anapelekwa kupigwa mawe kwa ajili ya kusimama na Mungu, kwa ajili yeye ni moto, hakuna kubadilika, hakuna kuwa baridi wala kuwa vuguvugu. Tena si jambo la kufikiria. Ati jamani nifanye ama nisifanye? Yaani mama tuma la wote heri nife lakini sichanganye Mungu wangu. Anaenda kupigwa mawe. Biblia inatuambia Mungu anakoroga roho ya kijana mmoja anaitwa Danieli. Danieli anasimama anasema
damu ya msichana huyu haiko mikononi mwangu. Mtu mmoja anasimama anasema damu yake haiko mikononi mwangu. Watu wanaona jamani kijana unajua tena ni kijana. Sio mzee, kijana. Watu wanasema kijana tuambie unajua ni anasema hapana. Kweli nyinyi ni wapumbavu kiasi gani? Mnaenda kumuua mtu hata mjafanisha wale huu dada kesi na wale wazee. Anaambia wetu ambie unajua nini? Turudie. Kijana mdogo wanarudi. Anaweka mzee mmoja kando mwingine kando. Anaita mmoja. Unasema ulimuona udada akilala na kijana fulani. Ndiyo. Basi tuambie. Ulimuona kwa mtu wa aina gani? Anataja jina fulani. Ya ule mtu. Pengine ni Mugumo Tree. Sema ilikuwa chini ya Mugumo Tree. Sema wewe malaika Bwana ameshatumwa kukuletea kifo ambacho ulitaka kumwekea msichana kwa uongo. Anaambia kaa kando. Mzee mwingine anaitwa ambie mzee hata wewe tamaa inakumaliza. Ulimuona udada akilala na mtu fulani. Ndiyo. Ilikuwa kwa mtu na gari. Ilikuwa ni bluga misha maneno. Kesi ndio. Danieli anaongozwa na Roho Mtakatifu, si mtu akuchanganya. Ni mtu ambaye ni moto kila wakati. Ndio maana akisali Mungu anamwambia, "Sala yako nilijibu." Kuna malaika fulani alikuwa amezuia. Nilijibu wakati uliposimu moyoni, ulipotafakari. Sababu wewe si baridi vuguvugu, wewe ni moto. Nilijibu sala yako mara moja. Huu Danieli ndiye analilia Mungu, anafanyisha wale wazee kesi na wale wazee ndio waliua mahali pa Suzana. Mungu anamtetea kwa sababu yeye ni moto moto, sio moto baridi. Au pigia Suzana makofi mazuri na mama. Yeye ni moto moto. Yeye si kichocheo. Angalia Esther. Wakati wana Israeli wataka kumalizwa wote, wako kwenye utumwa kwenye exile. Kama hii exile ambayo tuko nayo wakati ya corona. Wanataka kumalizwa. Esther anafanya uamuzi. Anaambia watu fungeni salini kwa sultani. Alafu tena kwa mfalme. Ingawa ni kinyume na mpangilio wa nyumba hii ya mfalme, nitaenda kama nikufa, wacha nife nitetee watu wangu, bali si nikae tu. Kwa maana mimi niko kwa mfalme niko sawa, bali niwatetee. Kama nitakufa kwa ajili yenu, wacha nife, lakini jaribu kuokoa watu wangu. Yeye si vuguvugu, sio baridi wala si vuguvugu. Yeye ni moto, yuko tayari kufa kwa ajili ya injili. Watakatifu walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Kristo alikufa kwa ajili yako. Je, wewe uko tayari kufa kwa ajili yake? Ndio swali kubwa. Na Esther alienda kwa mfalme. Mfalme anashangaa, lakini kwa sababu amesali, wamefunga, wamelilia Mungu, mfalme hata akumbuka amevunja sheria, anachanganyikiwa. Mungu amempatia upako fulani, anointed fulani. Anasema Esther, what can I do for you? Ni nini tena? Favor. Hiyo ni inaitwa neema kwa ajili ya kukosa uvuguvugu. Hatuwezi pata hii favor kama tuko nusu baridi moto. Hiyo favor yes kwe. Hiyo favor Mungu anataka kupatia watu ambao wanasimama na yeye hata kwenye kifo na kila kuondolea macho. Unasimama na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe hiyo neema leo. Vile Esther aliposimama, vile Suzana aliposimama, vile tulio wengi walisimama, yaani mbatizaji. Anasimama anaambia mfalme ukweli Herode. Hawezi kuwa mke wa mkuu wa ndugu yake. Sio sawa mbele ya Mwenyezi Mungu. Leo hii kawaida. Ukiumiza mtu anakuambia it's none of your business. Yohana anachindwa kwa ajili ya kusimama na ukweli. Yuko tayari kufa kwa ajili ya injili, kwa ajili ya Yesu, akijua kwamba atapoteza mwili tu, lakini nafsi yake, roho yake iko mbinguni mpaka leo anasherehekea mbele ya utukufu wa Mungu. Tena milele na milele na milele na milele na milele, hakuna mwisho. Ndio Mungu anatuita leo tuondoe uvuguvugu kwa maisha yetu. Tuondoe uvuguvugu kwa wanakalama wetu. Tuondoe uvuguvugu kwa Ukristo wetu, tuisha sana mapenzi ya Mungu. No matter what. Namalizia na Ufunuo 3. Mstari wa kwanza na wa pili. Ufunuo 3, mstari wa kwanza na wa pili. Kwa malaika wa kanisa la Sade andika. Kwa malaika wa kanisa la Kafidro andika. Mimi nilio na roho saba za Mungu na nyota saba nasema hivi. Na yajua mambo yako yote. God is saying I know you are all. Najua yote. Najua mambo yako yote. Najua unajulikana kuwa una uhai, kumbe umekufa. Yaani kwa nje tunajulikana tuko hai. Kwanza tunaweza kupraise hapo. Tunajulikana tuko hai, lakini basema
kumbe tumekufa. Hii iko ya kafiru. Hii nafikiri ni ya prayer book yenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu anasema kwa nje, yani kwa kawaida mnaonekana mko hai lakini mmekufa. Sababu gani Mungu anasema tumekufa? Sababu Mungu haangalii nje, anaangalia moyo. Bwana anaangalia moyo. Ndio maana Yesu mara nyingi anasema walking dead. Wanatembea kwa maana mwili uko hai, roho zifanye nini? Zimekufa. Na ndio zimepimwa na corona. Zimepimwa na majaribu. Wakati mambo ni tambarare, imani yetu iko sawa. Mimi namwamini Mungu sana. Amenipa kazi, amenipa mchumba, amenipa gari. Sawa. Mimi na imani. Shida ikija, imani inapimwa. Imani, mtihani wa imani ni majaribu. Wakati ule imani yetu ile kwenye ratiba ilikana kama ipo ama haipo. Ukiona kwenye majaribu imani yako na yumba, basi imani yako iko chini. Ndio maana Mungu anasema mna sifa ya kwamba mko hai lakini mmekufa. Hili ngumu. Anasema amka, imarisha chochote kilichokubakia kabla hata kujatoweka kabisa. Maana mpaka sasa sijaona matendo yako kuwa ni makamilifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sijaona matendo yako kuwa ni makamilifu. Ni mimi naambiwa. Ni wewe unaambiwa. Tunaambiwa bado. Tunaambiwa tuamke. Kamwanga kadogo kaliosalia kasije kakatoweka. Ndio tunaambiwa tuamke. Tufanye jambo lipya. Tuonekane tena wa Kristo. Sio kwa maneno tu bali kwa matendo, kwa maana Bwana anaangalia moyo. Mtakatifu Francisco wa Assisi anasema, hubirini kila wakati, ikiwa kuna haja tumieni maneno. If need be, inamaanisha maneno si muhimu. Maisha yetu yanafaa kuwa ni injili tosha. Matendo ya Mitume 29 inakusubiri wewe. Ni matendo gani yanaandikwa? Ni barua gani nasomwa? Vuguvugu au fire? Ndio swali kubwa sana hili. Asa tuombe Mungu hiyo neema ya kuondoa uvuguvugu, ya kuonekana kama tuko hai lakini tumekufa. Faida gani? Sababu kama roho imekufa, hata ukionekana hai unaelekea motoni. Hata ukirukaruka hapa hainuliwe. Mungu wetu, kama umekufa tunaelekea motoni. Ni Mungu asaidie tufufuke ndani. Tuwe moto ndani. Tuwe moto kanisani, kazini, nyumbani, sokoni, kila mahali iwe ni Ukristo. Ukristo ni maisha. Sio fashion ya kuvaliwa leo inatolewa jioni. Kesho nyingine, Christianity is a lifestyle ambapo tunafaa kuishi kila siku na kila pahali. Naomba simama. Funga macho yako. Mungu anasema tunaonekana tuko hai kumbe tumekufa. Unajijua na Mungu anakujua. Unajijua na Mungu anakujua. Sema naye ndani ya moyo wako. Unajua maeneo ambayo Mungu anataja kumekufa. Kinachokuua, kinachoua nafsi yako, kinachoua dhamiri yako, kinachoua roho wako ambao umepewa na Mungu ni dhambi. Maisha ya dhambi ni uvuguvugu, ni kuconform to the ways of this world. Vile yule dada anasukumwa aconform, sababu amekataa, anamwanga, anawachoma wale, hawana amani. Ndio maana anataka abadilike arudi upande wao. Hebu leo simame kama Suzana. Hebu leo simame kama Daniel. Hebu leo simame kama Musa. Hebu leo simame kama Daudi. Hebu leo simame kama Esther. Omba Mungu huruma na msamaha. Lilia damu ya Yesu tena. Alishachinjwa sadaka because he's committed to you. Amejitoa kikamilifu kwako. Hajahusika tu na maisha yako. Amejitoa. Yuko committed, not involved. Nilie hiyo damu ikuoshe, ikutakase. Omba Roho Mtakatifu na neema ya kuwa moto kwa ajili ya Kristo. Sio vuguvugu wala sio baridi. Tulitolewa kwa ubaridi tulipobatizwa.
tusibaki vuguvugu, turudi upande wa Mungu aweze kutupigania. Mungu mtakatifu, achilia neema. Bwana amesema tuombe chochote tukiamini nao utatupa. Angalia siku ya leo tunaomba neema ya kubadilika, sio kwa maneno tu bali kwa matendo. Maisha yetu yabadilike, ili tuandike Matendo ya Mitume 29 jinsi inafaa kuwa, ili iwe neno lako linalosomwa ulimwenguni kote. Tusamehe kwa mara zote ambazo tumerudi nyuma, mara zote ambazo tumekuwa hatueleweki, vuguvugu, sio moto, sio baridi. Tusamehe Bwana, tutakase kwa damu yako, tubadilishe tufanane na wewe. Achilia nguvu na uwezo, achilia ulinzi wa Roho Mtakatifu, au ukuta wa moto atuzingire, atupiganie, atuongoze, atufanikishe hapa duniani mpaka tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Pigia Mungu makofi. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya ya kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, hata motivational talks ambazo zitafuata hivi karibuni Mungu akipenda, jisajili kwa mtandao huu wa YouTube wa Steve wa Yesu kwa kubonyeza kile kidude cha subscribe. Na baada ya hiyo, akisha kwamba umebonyeza ile kengele ya notification, ili unatumia ujumbe mdogo kwa simu yako ya mkononi kila wakati fundisho linawekwa kwenye mtandao huu wa YouTube. Tuonane wiki ijayo. Mungu anakupenda na yuko usukani. Ubarikiwe sana na Kristo Mfalme ambaye ni mshindi daima. Bye bye.